hii ya hapa Karua Forest hapa. Hii sehemu yote Kiambicho, sehemu hii yote tumesema tunarudisha mahali kulikuwa na msitu, tunaweka, tunapanda miti tena upya, tukisaidiana na jamii, tukisaidiana na wananchi, ndio tuweze kuokoa taifa letu kutoka janga la climate change ama kubadilika kwa mazingira ambayo inalete mafuriko na kuleta kiangazi. Tumeelewana jameni? Watu wa Murang'a tumeelewana? Na hii kazi mnaona tunaendelea nayo hapa. Sio hapa peke yake hii kazi inaendelea. Hii kazi inaendelea Kenya mzima. Deputy President ako mahali ingine. Prime Cabinet Secretary ako mahali ingine. Waziri Alice ambaye ni wa huku kwenu ako mahali ingine. Waziri Njuguna wa Finance nimemwambia leo awache kuandika check aende apande miti. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu hii hata tukiandika check na dunia imepomoka vile imepomoka, sisi tutapotea. So tumesema kila mmoja wetu, hii kazi ya kupanda miti ni kazi ya muhimu na ni kazi ya kuokoa taifa letu la Kenya. Nyinyi mnajua mwaka uliopita nilifanya mkutano mkubwa wa bara lote la Afrika kwa jambo hili la climate change. Kwa sababu ile matatizo tuko nayo Kenya iko bara zima la Afrika. Wale mnaona hata runinga, mliona hata huko Dubai, mahali walikuwa na barabara mzuri, sijui hoteli kubwa, sijui mall kubwa, yote ilivamiwa na maji na yote ilikuja chini. Kwa hivyo, climate change is a reality we live every day. And that is why we have stopped every business in Kenya today. There is no business, there is no farming, there is no school. We are all united as a nation to mind about our environment. Today we are planting 200 million trees in a single day in Kenya as part of our plan to make sure that we plant 15 billion trees in the next 10 years and move our forest cover from 12% to 30%. That way we can manage our environment better. We can manage the effects of climate change. We can slow down famine and drought, and we can slow down flooding, cyclones, and many of the other challenges that come with change in our climate. Kwa hivyo watu wa Murang'a, mimi nimefurahi sana kufika hapa na nawashukuru sana. Tumekubaliana kila mtu apande miti ya mzini jameni. Mutanisaidia kupanda miti ya mzini kila mmoja wenu? Mimi naona kuna watu hapa hawajafikisha 50. Eh? Wale watu hawajafikisha 50 wekeni mkono juu. Sasa nyinyi bado iko masaa. Mnaona saa hii ni saa 7. Si ndio? Sasa bado kuna masaa. Mpaka saa 12. Wewe enda tafuta miti, kama hujapata miti nitamwambia huyu Soipana tafute miche, kila mtu apande. Na ukiweza kupanda miti ya matunda kama avocado, upande oranges, upande mangoes, upande miti hiyo ingine ambayo inatupatia matunda, itakuwa ni kazi mzuri sana. Na nyinyi watu wa hapa ni mashujaa wa kupanda miti ya matunda. Si namna hiyo? So tushirikiane namna hivyo, tukipambana, tukiangalia pia mambo yetu ya maendeleo. Watoto wetu hawa, tulikuwa tumesema wangoje kwanza. Kwa sababu vile kulikuwa na mafuriko, madarasa nyingi iliharibika. Barabara iliharibika, madaraja ikafunjika. Tukasema hatutaki watoto wetu waende shule kukiwa na hatari. Na sababu hiyo ndio tumesema, sasa vile watafiti wa mambo ya hewa wametuambia, mambo ya mvua sasa imeanza kutulia, watoto wetu wanarudi shuleni Jumatatu. Nataka niulize wazazi wote, vile tumepangana na kule walimu, mnajua mwaka uliopita tuliajiri walimu 1056. Nimeambia hawa wabunge ya kwamba tena mwaka huu, kwa sababu bado kuna upungufu wa walimu, tunaajiri walimu wengine mwaka huu 1020. Ndio tuhakikisha kwamba kila mtoto akienda shule anapata mwalimu yuko pale anasoma, kwa sababu elimu ni ya muhimu, ndio inazawasisha watoto wetu wote. Tumeelewana? Leo asubuhi kabla sijakuja hapa ndio mliona nimechelewa kidogo. Msione nimechelewa kwa sababu nilikuwa na ngedhi ya mahali fulani. Niliamkia asubuhi saa 1:30 nilikuwa kule Ruiru, kwa sababu
pia tuko na mambo ya ICT ama mambo ya makompyuta na mambo ya mitandao. Leo tulikuwa tunaanzisha kampuni ambayo itatusaidia kuajiri vijana 15,000 wa Kenya. Wamefungua facility kubwa, kampuni inaitwa CCI. Wataajiri vijana 5,000 sasa na 15,000 in the next 3 years. Ili vijana wetu waweze kupata ajira, kwa sababu sisi wote situko na watoto jameni wako nyumbani. Wamemaliza shule, wako na certificate, hata wengine diploma, hata wengine degree, lakini kazi imekosekana. Ndio hiyo kazi mimi nimesema tutashughulika nayo ili tupange hawa vijana wetu. Tuko na program ya housing itatusaidia kuajiri vijana. Tuko na program hiyo ya digital jobs ambaye nimetoka asubuhi ya leo, na tutahakikisha kwamba isikue Nairobi, Kiambu peke yake, pia ikuje mpaka Murang'a. Tuko pia na program ya export of labor ambayo tumepanga ili vijana wetu wapate ajira, wapate pesa, wajisimamie na wajenge uchumi wa taifa letu la Kenya wakilinda familia zao. So tumeshirikiana namna hiyo. Hata hao wabunge nimewaambia tumewapatia pesa sasa, kila mjumbe, hata huyu wa Maua asikie, Mary, wewe Mary sikia. Tumekubaliana na huyu Maria wenu ya kwamba hapa Maragua kila ward tunajenga ICT hub. Kila ward pale akijenga ICT hub, mimi nalete kompyuta, mimi naweka mtandao, mimi nalete walimu, ndio tufundisha hawa vijana hawa wote mambo ya digital jobs. Na tayari tuko na kazi ambayo hawa vijana watapata wakifanya hiyo training ya ICT jobs. Vijana wa hapa Iganjo, mko tayari? Eh? Mko tayari? Mtajipanga? Huyu wa Maua afanye hiyo kazi, na mimi nifanye ile imebaki. Na tukiweka mtandao hapa, mtafinya hiyo kompyuta? Si umesikia tunafinya kompyuta alafu dola inaingia kwa mfuko ama namna? Mbona mnakaa kama network hamjapata? Mko nayo? Eh? Stima ndio shida? Haya, nitapanga mambo ya stima. Wewe Maua, tayari katika budget yetu niko na pesa ya stima, ya kusambaza stima. Na awamu ya kwanza hapa Murang'a tumeweka milioni 50 kila constituency phase 1. Alafu nitaongeza phase 2. Alafu nitaongeza phase 3 mpaka wa Maua niambie imetosha. Haina stima? Eh? Hapa hakuna stima. Eh? Iko giza. Asalala. Na barabara mnataka tena? Kwanza tumekubaliana ile ya kutoka Bombo kwenda kule kwa Dhamaki. Lakini nasikia priority yenu hapa ni stima. Si ndio? Sasa mnipatie tu kama wiki 3 hivi. Mtaona watu wamefika hapa. Si ndio? Na tukiweka stima nyinyi mtatumia? Ama mtaendelea na ile koroboi? Mtatumia ya stima. Na stima pia mtumie kwa mtandao, muweze kupanga mambo yenu ya biashara, na hawa vijana tuwapangie ajira. Tumeelewana jameni? Bas, mimi nawapenda sana. Wacha sasa nipatie hawa wadosi waongee. Kwanza tuko na unataka kuongea? Huyu mjumbe wenu waongee. Haya, ngoja kwanza waziri anataka, ako na maneno ya kuambia. Hamjambo watu wa Maragua. Langu ni kuwashukuru kwa sababu mmejitokeza kwa wingi